unamzungumziaje mdada mwenye komwe? Hakuna mdada aliyezaliwa na komwe. Ila komwe linakuja akishaanza kufikiria jinsi ya kumuomba mwanaume hela. Allah. Allah. Unawazungumziaje wadada weusi? Wadada weusi. Mnapata wapi nguvu ya kukataa wanaume? Na weupe? Weupe. Hayo mapapai. Allah. Allah. Unasema hata mama yako mkwe anajua kuwa mko wengi. Ila hakwambii. Allah. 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 Unawazungumziaje wadada wembamba? Wadada wembamba wanaumizwa sana na mapenzi kwa sababu moyo wao upo karibu na mfupa. Allah. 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 Unasema mkizaliwa mapacha tabu kweli kweli. Yaani unaweza ukaamka asubuhi alafu ukajikuta uliyeamka sio wewe, ni pacha wako. Allah. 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 Unasema shida ya kudeti na jimama ni pale baba yako agundue alafu akwambie una deti na ex wangu wa primary. Allah. Allah. Unasema ila walimu wajanja sana, akiwa shuleni mkali kama pilipili, ila akiwa tuition mpole kama sio yeye vile. Unasema hata kama tulisema huu mwaka ni wa kufosi, tunamaanisha kwenye utafutaji wa hela, sio ufosi mapenzi. Allah. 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 Unasema unakuja buchani kwangu na kukatia nyama, unaniambia usiniwekee mafuta, kwa hiyo nataka nirudi nayo nikajipake au? Allah. Allah. Hivi ni swali gani ambalo upendi kuulizwa na ukiulizwa haulijibu? Una mpenzi? Allah. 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 Ushawahi kuwa single? Nilishawahi kuwa single mpaka nikipigiwa simu najua kabisa huyo ni mama yangu. Allah. Allah. Unasema mdada yoyote anayependa pesa ana nafasi kubwa kwenye moyo wangu, ila hizo pesa aje nazo yeye. Allah. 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 Kwa nini wadada wembamba wanapenda chips kuku? Kwa sababu kuku wana nyama kuliko wao. Allah. Allah. Umefika level gani kwenye mapenzi? Level niliyofikia sasa, akinipenda sawa, asiponipenda sawa, niko bize kutafuta pesa. Allah. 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 Unazungumziaje wadada wanaopaka bleach? Hawataki kuolewa mke mwenza, ila wanatoka na wanaume za watu. Allah. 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 Unasema unakuja kunitembelea alafu unakaa mpaka usiku, unataka nipike saa ngapi? Allah. Allah. Kwa nini umegaili kuoa? Acha wakae na binti yao. Binti wanamuita anaitika woza woza. Allah. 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 Unasema wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani. Kwani mimi niko dunia gani? Au mshahara wangu walishauiba? Allah. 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 Utarudiana na ex wako au ulale juu ya bati uungue? Naenda kulala juu ya bati niungue. Allah. Allah. Allah.